As the motion on the finance bill is set to take place, the finance committee is reportedly considering the removal of critical tax proposals, including motor vehicle tax and dropping eco levy, which would have affected the cost of basic consumer goods. Majority of Kenyans viewed during public participation. The committee, which is expected to table the report before parliament tomorrow. Emmanuel Barasa reports. The National Assembly Finance and National Planning Committee are expected to table their report on the proposed bill of 2024 on Tuesday after completing their retreat to compile the final report in Naivasha. The amendments come after they had a two-week intensive consultation with the members of public. Tumewasikiza wa Kenya kupitia njia ya kukusanya maoni ya wa Kenya, public participation, which is a constitutional imperative. Na tutarekebisha ule mswada kufuatia yale wa Kenya wamesema. I want to assure all Kenyans, ile maoni yote wamepeana kwa mambo ya finance, kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote wa Kenya wanamesema, kama viongozi, sisi tunaheshimu hiyo yote. The amendments that are being proposed according to our source include the 2.5% motor vehicle tax, the 16% VAT on bread and cooking oil, and the eco levy and increase of excess duty on internet services and mobile money transfer from 15% to 20%. Nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii bill ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance bill ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Finance bill ikikuja, to suspend your finance bill kwanza, iende watu wa Kenya, watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataki, alafu tuende kwa discussion ili mambo iendelee. Kama sio hivyo, tuendelee na ile finance bill yenye ilikuwa ya 2023-2024. Mimi, nikisikiza watu wa Kakamega County, sauti ya watu wa Kakamega County, sauti ya wale walinchagua, sauti ya wale wamenitumia messages, over 1,000 people. Mimi Elsie Muhanda, nikienda huko bunge, nitapiga no kwa finance bill. Watu watoke katika kivuli cha chama cha mimi I'm UDA, and therefore I must fully support the agenda of the party leader of your party. No. This one, as a representative of the people, you must listen to the voices of the people and go to parliament and debate on behalf and for the interest of the people. These amendments will allow the citizens to breathe a little and will also see the government turn to the fuel levy instead of the motor vehicle tax. Reporting for Tandao News Outlook, I am Emmanuel Barasa.